nimetembea sana duniani kusema kweli sijaonana na mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo unasemaje? Kwanza unaitwa nani? Naitwa Amini. Mimi naitwa Majanja aka Bob Q. Naitwa Majanja aka Bob K. Ni mdogo wake na rafiki yake mkubwa na yule Chief Kiumbe yule. Ni ndugu yangu yule Chief Kiumbe. Alafu nafahamiana na Diamond. Mimi hapo unavyoniona hapa nimekuona wewe na mambo yangu mengi sana ya kufanya, lakini kutokana kwamba na wewe nimeona nikupe tu chapu kidogo. Nikao nataka tuongee mawili machato na. Kwa hiyo unasemaje? Sasa mimi nilikuwa nataka nikuambie kwamba unajua Mungu dada yangu alivyokuwa anaiumba hii dunia hii. Akasema sasa nikiumba hii dunia nikaiache peke yake sitavurugika. Kwa hiyo yeye alichokifanya Mungu ni mkubwa sana. Akachukua mabustani ya Eden yale akayashusha chini. Akachukua manyama mazuri yale ambayo ya kuvutia na mandege akayatia kwenye bustani. Baadaye akaona mbona limekuwa jeupe li dunia, ndio akamtengeneza mwanaume na mwanamke. Yani walikuwa Adamu na Hawa enzi hizo kitambo, historia wewe ujui. Sasa baada ya kuwatengeneza hapo, maana yake hivi kwamba hawa watu wawili wao wanapendana. Kwa hiyo nikusaidiaje labda? Nilichokuwa nataka kukuambia mimi ni kwamba hivi, yani mimi usinione hivi hapa, nimekuja hapa nilikuwa nataka kuongea na wewe kwa sababu nahisi kama moyo umeanza kuwa unaenda mbio, moyo linadunda. Subiri basi nimalize, mbona una haraka wewe? Lakini wewe nakusikiliza hivyo, unamjua Chief Kiumbe wewe? Sasa yule Chief Kiumbe mimi ndugu yangu, sasa mimi ndo nikuchane sasa. Manake una haraka alafu uko na ukowai utakuja kupewa tu buku. Yule Chief Kiumbe mimi ndugu yangu, na ndio maana unamuonaga Chief anaweza kayapa maditu hela mpaka mengine akaamua tu kwa anakula tu maunga. Mengine anayapa hela anakuwa anaenda huko anapigwa na lana, lakini mimi niko. Unaongea sana afu sikuelewi. So kama naongea sana ina maana. Na hiyo point unasemaje? Kwani nini wanawake wa Dar es Salaam mpende kubembelezwa nyinyi? Bembelezwa vipi hivyo bila hela? Asa ona nionaje kwanza mimi. Mimi mwenzio kule kwetu Shinyanga kule mimi na mamigodi mimi. Na mashamba makubwa sana ya mamipunga, mahindi. Unaponiona mimi namiliki mang'ombe mengi, nikakupa ng'ombe 100 wewe. Hapo kwenu sasa watabadilisha maisha, mtakuwa mnaishi kama mko kwenye linchi la ahadi wewe. Hapo mwongea ponti haya. Unaenda kunipa bega? Asa mambo ya hela uaga yaende haraka haraka namna hiyo, hela zinakwenda. Una hela kunipa mimi bega. Tu mwenyewe uchezi mbele wala nyuma. Ndogo uko hapa naingia? Anaingia wewe, maua anacheza mbele na nyuma. Ah wewe acha mambo yako basi. Ah wewe acha basi mambo kunivuruga akili mimi. Kwa hiyo nini mimi? Tunaongea kuhusu pesa. Asa hata kama na hela ndo nizitoe kwa speed, wewe vipi wewe unanifananisha mimi na lichifu nini? Wewe umesema na hela wewe. Mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba hivi, mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nimetoka huku, mama ameniagiza huku. Sasa nataka kukuambia hivi kwamba kwani huku gengeni ni wapi gengeni? Kwa hapa. Kwa bwege ni mtu mwenyewe anaongea kumbe hauna hela. Alafu Chief Kiumbe, haya unayapa hela nini haya? Mbona yanakuwa yanatuliingia tu sisi? Na maana mimi kwamba ndio sina mtonyo, sina nina hela za mama hapa za manyanya ntole hapa. Kweli mimi nitapata mahaba hapa Dar es Salaam hapa. Alafu bongo jamani, sasa huyu ana rangi gani huyu? Na rangi yoyote.